Yes, bwana, karibu sehemu ya tano. Hii hapa tunamaliza, tuko tuna sign out. Mwanzo kuwa na mimi DJ Panado mpaka mwisho. Basi Sylvia aliweza kumkuta Siri amedondoka, anamwambia Asia, ulikuwa unafanya nini hapa, mbona umedondoka? Siri anasema nilikuwa nafanya usafi. Sylvia anasema ishi kwambiaga Asia kakangu, acha mambo ya kufanya usafi na wewe kipofu wako, unataka ukipasuka kichwa nani akuhudumie? Siri anasema unajua nini, mimi sijazoeaga kukaa hapa pasipo kufanya kazi, nimekaa muda mrefu sana pasipo kufanya kazi. Sylvia anasema nitakusaidia tu mpaka ukipona, ndipo uanze kufanya hizo shughuli, kwani ulivyo hali yako hairuhusu kufanya kitu chochote kwa sasa. Ebu acha kunipa pressure mwenzako, unajua wewe rafiki yangu unanipa sana pressure. Bwana hao bado ni marafiki. Sylvia aliweza kumuonya sana Siri kwamba asi unafanya usafi bwana. Siri anasema sawa, nimekuelewa, sitofanya tena usafi, lakini kukaa pasipo kufanya kazi najisikia vibaya, kwa sababu nalelewa kama mtoto mdogo bwana. Haya bwana, leo Sylvia aliingia ndani kwa Johnson, aliitwa hapa sasa, amekuja kumshukuru kumwambia kwamba ninashukuru sana blaza kwa kutupokea, kunilea mimi pamoja na mwenzangu huyu hapa ambaye na mimi nimsaidia. Kwa hiyo ninashukuru. Nimkuta kwenye mazingira ya kutatanisha. Mshikaji hapa aliuliza, vipi nyinyi ni wapenzi au vipi? Lakini Sivi akasema sisi wapenzi. Basi hapa Johnson akasema, usijali, mimi nimefanya tu utu. Unajua nini? Kama ulivyoweza kumsaidia wewe, na mimi ndio nimewasaidia. Kwa hiyo mtakaa hapa hapa, hamtaondoka, na niko tayari kumtibia macho yake. Basi Livia anasema asante sana kakangu, sijaipata kaka kama wewe, wewe ni kaka wa kitofauti. Basi mshikaji pana anasema wewe usijali, basi ebu mjiandae kesho nimpeleke hospitalini kwa ajili ya kuangalia macho yake jinsi yanavyoendelea kwa sasa. Basi mshikaji kaenda zake ndani. Leo tena asubuhi mapema tunamwona Philo ameandaa aina ya keki kwa ajili ya mshikaji, leo ilikuwa happy birthday yake. Basi mshikaji anasema nashukuru, umeniandalia nini? Basi Philo anasema nimekuandalia keki kwa sababu leo ni siku yako ya kuzaliwa, na imani utaenjoy. Yasie, hii keki nimeitoa mbali sana sababu yako wewe. Nimeamua nikufanyia hivi bosi wangu. Basi Siri na mshikaji wake kule Sylvia wako zao mageto kule, lakini leo ni siku ya kuzaliwa mwamba. Mwamba anasema asante sana, lakini mimi siko vizuri, siwezi kufurahia, hebu nifazie huko ndani, nitakula hata baadaye, au sio? Philo anasema jamani, kwa nini tusifurahie pamoja? Mimi nimekuja tufurahie pamoja bosi wangu, siku yako ya kuzaliwa hii, na kuomba ise. Basi mshikaji akatabasamu tu akamwambia, sasa ukitaka tufurahi pamoja, tutafurahi pamoja na washikaji au nje huko, lakini kwa sasa hebu nifazie keki yangu hapo, nitakula baadaye, kwa sasa niko busy mara moja, afu uondoke zako ndani, sawa? Nifazie tu huko. Basi bwana mshikaji aliweza kumkataa bibi hapa, akawa busy kuongea na simu ya hospitalini huko, anaongea na daktari mmoja hivi ambaye ni daktari wa macho. Sasa Philo akiwa anaondoka huku akiwa na huzuni. Sasa daktari anasema mimi siku ya kesho nitakuwa nipo hospitalini, unaweza kumleta mgonjwa wako. Philo anakuja hapa anasema bosi wangu, unajua nini, nimekukia pale kwenye friji, wewe utaweza kupata tu. Basi Yesu anasema wewe sijali, unaelekea wapi? Philo anasema sina kwa kwenda. Bosi wake anasema basi nenda hata kazini kwako, kwa sababu mimi niko busy mara moja. Asiye anamkatia sana Philo. Philo anamgonga gonga bosi wake, lakini bosi anajikataa, anajua tu kabisa hapa bibia analeta mitego, analeta janja janja, ameshamgundua. Philo anamwangalia kwa hisia kali, aisee anampenda sana bosi wake, lakini bosi wake yeye yuko busy. Nimekwambia huyu jamaa alikuwa na ndugu yake, walishapotezana tangu watoto wadogo. Sasa sijui ndugu yake ndo yuko wapi, na jamaa sasa hivi ameambiwa na ndugu yake ambaye alimpelekaga kumsomesha, akasema kuna ndugu yako amepotea, nitakie mtafute. Sasa siku ya leo basi wameitwa hapa. Siri anasema oga, nashukuru sana, yani siamini, unajua wanaume ni wachache sana ambao wanaweza kumsaidia mwanamume ambaye yupo na mwanamke wanaishi pamoja. Lakini hapa Sylvia anasema kaka, nakushukuru sana kwa yote. Hapa mshikaji Johnson anasema nyie msijali, kwani mimi kuwasaidia ni moja hapo kati ya kutimiza neno la Mwenyezi Mungu. Basi hapa Siri anasema asante sana, endapo utanisaidia na kuhakikishia kila kitu ambacho utakitaji nitakufanyia. Lakini mshikaji akasema hapana, sio kila kitu nitakachokitaji utanifanyia, kwani mnataka kula? Basi hapa Siri akasema hapana, lakini bibi akamminya. Basi jamaa akasema ngoja niwaletee hata chakula mara moja. Sasa ujiamini hapa. Siri anasema wewe unataka kula nini? Sylvia anasema kaa kimya bwana, kwani wewe una njaa?
umshikaji mwache tu, kwani ameamua kutusaidia. Siri aliweza kumwambia kwamba sina njaa, lakini hapa bibia analalamika anasema, wewe mwache alete tu, si tufikie msosi, kwani kuna shida gani? Eti unatambua kabisa si hatujapika leo. Basi Siri anasema haya, ngoja tusubiri hicho chakula. Basi huwezi amini, ile keki ambayo alipewa na Philo mshikaji, basi aliamua kuichukua na kuwapatia hao wawili. Basi hapa Silvia anasema nashukuru, basi ngoja tuingie kwenye chumba chetu tukalie huko. Basi Johnson anasema sawa, chukueni niendeni kalie huko, nyie msijali. Akaweza kuwakabidhi ile keki ambayo yeye alipewa na Philo kwa ajili ya happy birthday yake. Basi washikaji hapa wakapewa. Silvia anasema nani tunzao, tumepewa chakula, huwezi amini. Yaani mshikaji anatia huruma kinyama. Sasa wakati anataka kuondoka, anatokea Philo anakuja kusherehekea na bosi wake, maana anashangaa ile keki ambayo umeiandaa kwa muda mrefu amepewa yule mdogo wake wa kijijini. Ndipo anapoanza kushangaa kuwaonea wivu. Sasa unajua wivu unaanzaga taratibu. Mshikaji anamu yaani anamnyenyekea sana huyu jamaa hatari. Philo anakuja anashangaa tu, hi vipi bosi, kuna nini hapa? Philo anamsogelea, bosi mbona umewapa keki tena hawa, kwa nini? Eti mshikaji anasema hapana, hawa nimeamua kuwasaidia. Alafu sikiliza, siku ya kesho nataka niondoke hapa. Philo anasema utakwenda wapi, kwani kuna shida gani? Jamaa anasema nataka niende hospitalini wapeleke wa jamaa. Aisee, huwezi kuamini. Philo kusikia kwamba huyu kipofu ambaye ampendi anapelekwa hospitalini, aisee, aliweza kununa vibaya mno. Basi bwana, asubuhi mapema hapa tunakutana na Siri pamoja na Silvia. Silvia akiwa anaimba nyimbo fulani hivi ya kumkumbusha jamaa machungu. Jamaa akasema hiyo nyimbo acha usiimbe. Silvia anasema lakini Siri, hii nyimbo mbona iko vizuri tu, kwani kuna shida gani? Basi hapa mshikaji anasema hivi, wewe hujui mimi nimepitia kwenye mapito gani, hivi nishapotezaga ndugu rafiki, sina hata ndugu yangu hata mmoja. Hapa Silvia anasema hii nyimbo iko bomba tu, kwa hiyo nataka niimbe nyimbo nyingine. Siri alianza kutetemeka huko akiwa na hasira kali ese, baada tu ya bibie kuimba nyimbo moja hivi ambayo ilimkumbusha machungu. Sasa akaanza kumhadisia kwamba mimi niisha kuaga na ndugu yangu. Basi bibie ikabidi akae hapo, acha kufanya usafi, asikilize story fupi ya mshikaji hapa, kwa sababu hajai kuhadisiwa. Siri anasema haya, endelea, nini ambacho kilikukuta? Kwa sababu hujai nihadisiaga, wewe unasema tu ulikuwa na mpenzi, lakini ndugu zako hujai niambiaga wako wapi, hujai niambia hata siku moja. Aya, naomba niambie basi. Mshikaji akaanza kumkumbusha, anamwambia kumbuka siku ya kwanza nikwambia kwamba mimi nilikuwa na ndugu zangu washanitelekezaga, wengine ndio hivyo walinikimbia baada tu ya mama mzazi kufariki, na nilikuwa na mdogo wangu. Huyu mdogo wangu alienda kusoma huko Uganda, mpaka sasa sielewi alirudigi au vipi. Sasa kumbe yule mshikaji ambaye amewasaidia hapa ni ndugu yao bwana, na huyu hapa ni kaka yake, na huyo ndo mdogo wake ambaye aliendaga kusoma huko. Sasa mshikaji hapa anasema ndio hivyo bwana, aliendaga kusoma Afrika, lakini mwisho wa siku sijawahi monaga tena, maana nikasikia ametoka huko ameenda Kanada. Kwa hiyo ndio hivyo, sina tena ndugu, mama tangu amefariki. Tulipoteza naga kutoka kitambo, kwa sababu mimi nilikuwa na miaka 10, ndugu wangu alikuwa na miaka 5. Mama kafariki, mimi nikachukuliwa na watu wengine wafadhili ambao ni ndugu zangu, na yeye akachukuliwa na watu ambao walimpeleka huko kusoma Uganda, Afrika huko, mwisho wa siku akaenda Kanada. Kwa hiyo huyo mtu nampenda sana mdogo wangu, nikija kumpata hakika ndauja kufurahi sana. Sasa huwezi amini, wakati jamaa anamhadisia bibie pale chini, huku juu Johnson alikuwa akisikiliza. Sasa na Johnson na yeye alimpotezaga kaka yake wakati mdogo, ndipo nimekuambia kwamba Johnson huyu ni kaka yake Johnson huyo. Sasa jamaa anasema hivi, ni kwamba huyu ndugu yangu tunafanana na mimi, urefu, kila kitu, na fikiri kwamba nikija kumpata huenda kaja kanisaidia sana. Baba huwezi amini. Basi bwana, huwezi amini, jamaa baada ya kusikia stori zile aliweza kuwaita ndani, akaanza kuwauliza maswali. Jamaa alijieleza vibaya mno, ndipo hapa Johnson anashtuka, anasema aise, wewe ndiye ambaye kakaangu? Mbona wewe ni kakaangu? Unasema mama yako anaitwa Oshula. Oshula? Oshula ni mama yangu mimi. Ndipo mshikaji anasema mama yako? Aise, siamini. Basi mshikaji anashtuka, anasema we, huyu ni kaka yangu. Yule ni mama yangu. Jamaa anashtuka na yeye pia, anasema huyu ni mdogo wangu, imekuwaje tena?
Jamaa aliweza kushtuka kinyama baada ya kusikia ushura. Haya bwana, itakuwaje sasa? Basi kaka mtu akaanza kulia tu baada ya kusikia kwamba huyu hapa ni mdogo wake. Anamwambia, "Kaka, yani siamini ese kakangu, nilikupoteza kakangu kipenzi. Siamini kama nimekukuta. I say, brother, mimi mwenyewe nilikuwa sina ndugu yoyote hapa Lagos, ndo nilianza kutafuta. Sasa bi mkubwa hapa amepata taarifa kwamba huyu ni kaka yake, bosi wake, na alikuwa anamnyanyasa. Itakuwaje sasa?" Anasema, "Kwa hiyo huyu ni kakako?" Ndipo bosi wake anasema, "Hey, I say, huwezi amini." Pia anasema, "Huyu hapa mbona mimi nimsaidiaga tu, sio ndugu yako bwana. Huyu atakuwa tapeli. We vipi? Huyu ni tapeli, sio ndugu yako." Sivyo anasema, "Hebu sikilize dadangu. Huyu hapa ni ndugu yake. Acha mambo yako." Sasa Filo anasema, "Na wewe Sivyo acha kaa kimya, nyamaza." Ndipo ambapo mshikaji hapa anasema, "Sasa inaonekana wazi wewe ni mbaya. Umdani nataka utimke zako, uondoke zako. Utoache sisi tuendelee kufurahia maisha. Wewe beba vilago vyako uondoke humu. Na ulikuwa mnyanyasa sana kakaangu. Bwana yeye unaambiwa kusaidia mtu ambaye umjui." Basi hapa Filo anaweza kucheka kinyama. Aamini kilichotokea. Anasema, "Yani niondoke kwa sababu ya huyu kipofu? Mimi siwezi kuondoka hapa. Niondoke kivipi? Kipofu mwenyewe huyu anakudanganya kwamba ni ndugu yako. Usi ndugu yako." Jamaa kama hindi akasema, "Nimekwambia hivi, beba vilago vyako ondoka huko, sikuhitaji." Filo amenuna. Basi hapa mshikaji anamwombea msamaha, sema, "Msamehe tu, kwani ajua litendalo." Basi mshikaji hapa anasema, "Hapana kaka. Mimi nataka huyu aondoke kwa sababu amekunyanyasa." Ndipo ambapo kipofu akaonesha utu, akasema, "Huyu hapa wewe mwache tu, hata usimfukuze." Kila mmoja anashangaa. Asimfukuze? Siri anasema, "Mdogo wangu Johnson, unajua katika maisha mtu asipokupenda we mpende tu. Tuimarishe upendo wa Mwenyezi Mungu kwa hiyo jamaa na roho mbaya." Sasa hii ndio inakuwa mwisho wa episodi yetu hapa. Kumbe mshikaji hapa tunakumbuka kwamba alinyanyaswa na huyu Filo, lakini Filo ametimuliwa, lakini mshikaji amemwambia akae kimya. Basi aliweza kufurahia maisha na kaka yake, akasema, "Mimi nitakupeleka hospitalini, kila kitu kitakaa sawa." Basi bwana, huwezi amini, sasa siku ya leo unaambiwa kwamba umetoka hospitalini na mshikaji ameambiwa anapelekwa India. Hapa mdogo wake anamwambia kwamba nakupeleka India, kila kitu kitakaa sawa, lakini siamini nyie kwamba mnapendana ama vipi? Wewe atakuwa ni shemeji eti, naomba wewe shemeji. Basi huwezi amini. Jamaa hapa anaambia, "Mimi nawatakieni maisha mema na blaza, mmependezana sana japo uoni na hujaiona sura. Hebu tukunge chazi." I say, ndio unakuwa mwisho wa mzigo huu hapa. Basi jamaa aliweza kupelekwa India na mzigo unaisha. Tukutane kwenye section comment hapo. Tunakutana na mzigo mpya leo saa 1 jioni, au sio? Kama mizi jipanado zela kubruza bruza, zela kutibu moyo, zela kutibu mawazo, magonjwa kibao kwenye mwili wa binadamu. Cha.